vituo vya Hope TV na Hope FM vilivyo chini ya Hope Media na vinamilikiwa na kanisa ya Sitam vimetuzwa na tume ya mawasiliano nchini CAK katika tuzo za KUZA. Vituo hivi vimetuzwa katika vitengo mbalimbali vya mawasiliano. Runinga ya Hope TV ilinyakua tuzo mbili, huku kituo cha radio cha Hope FM kikinyakua tuzo tatu. Mtazamaji wetu wa Hope TV na msikilizaji wa Hope FM, tunashukuru kwa kuzidi kufuatilia matangazo yetu, kwani ni wewe uliyesababisha ushindi huu. Na kama unavyoona, hizi hapa tuzo zetu ambazo tumeweza kubwaga siku hii ya leo.